Kwa majina haka naita Meru Marialo Kirundu kwe kwe turo. Mejja. Okonkwo. Adi wanakuitanga aje? Wananita Sultanu kugeto. Ama. Wananita Sultan Mswahili. Na pia. Tuto wa hadita. Mejja, ni kazi safi. Sikuizi umekuwa kachumbari kwa ngoma za Kenya. Kila ngoma huko inakuwa hit. Yani inakuwa hit. Asante. Alafu nasikia aje kila mtu Kenya anakutambua. Raha ndani alo. Eti? Raha ndani alo. Lakini Mejja, before tuendelee, kuna swali moja nataka nikuulize. Ni nini ilikufanya ukachangamuka hii time ya corona hivi? Landlord. Yo. Hey. Kumbe tuko wengi hivi. Hata wangu alileta shida sana. Jali. Sitajali. Lakini Mejja, niko na shida na wewe. Unajua kuimba, tunapenda ngoma zako. Lakini hizo nguo unavaa haileti. Haileti kabisa. Kachorea vitu maina kujia vitu Mejja. Nimechorea. Alafu historia kutoa ngoma kali kali haikushtui. Hainishtui lakini nimeshtuka. Kwa hivyo utawezana kina Kaligraph. Tawezana. Na Okinotile. Tawezana. Na kina Bahati. Tawezana. Mimi ndakusupport kwa kufanya advert. Hey, if you know, you know, you know. Inaenda hivi. Wewe ni msanii na uko na shida ya kutoa hit song. Kama uko na tatizo kama hilo, tafuta Mejja kwa laini yake moja tu. Ngoma ina hit. Okay. Na wasanii wengine huwa nakupata wapi? Nipata na maboys nikikata maji. Kata maji tena. Alafu form ya leo. Leo kuna manzimi na nyemelea. Ah. Utawezana kweli? Utawezana. Tafadhali, subscribe.